Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya potato wedges. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video na channel zako ili uweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi na like Facebook page yangu Mapishi Rahisi. Kwa ajili ya hii recipe utahitaji viazi vinne. Katakata mwanzo ninakata nusu mbili, alafu kila nusu ninaikata natoa vipande vitatu na ninakata kiangle kama unavyoona ili nipate wedges. Kisha kama mnavyoona veg vote nimevikata kama hivi. Ninaweka kwenye baking tin ambayo nimewekea baking paper. Ninaweka kimoja kikubwa olive oil. Unaweza ukatumia mafuta kawaida kama hupendi olive oil. Chumvi kiasi, robo kijiko kidogo cumin powder, robo kijiko kidogo pilipili manga ya unga, nusu kijiko kidogo paprika, nusu kijiko kidogo kitunguu saumu ya unga, na nachanganya kila kitu vizuri. Kisha ninazipanga vizuri na nitabake kwenye oven ambayo nimepreheat dakika 10 kwa moto wa 200 degrees Celsius, dakika 45 hadi 50, ama paka ive vizuri na kala yake iwe ya golden brown na iwe crunchy, na inakatakikana ionekane kama hivi unavyoona kwenye video, na potato wedges zako zitakuwa tayari. I hope umependa hii video na utajaribu kutengeneza. Please, kama ni mpaka channel yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Like hii video na channel zako ili uweze kufaidika. Pia kama bado hujanifollow Instagram, ni follow Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.